Jacqueline, vous devez arrêter de fumer.
ndicho haudiwa ndikani kawe wa utseshe amru matukana kwa upetea unukabwa chae ya waruma watana wapu haonganyo karazi ujeri uzire otundi danga we mwaje mbochoto mamamu mtawana na dawani kama wa iti bango chesura wawe mboshina nana mbusha mbojona matu Ali bakari hajadunga mrodo wako kwa leo habia 5 mitra. Yeye mama nuweshe bashe nuse abata. Wei nusu haja. Wei nusu adu hajadunga mrodo wako kwa leo habia 10 mitra. Wai mama Iliasa hajadu nge omrondo wa mama Shamsu habia 5 milfa. Wai mama Swahiri hajadu nge omrondo wa mama Shamsu habia 5 milfa. Oh, nani? Nani yeti haki njare tare kam tujo seno kam tujo program shadi mjamini yabu. Jimbo la rarula atunga jodunga wajima na mama Fakiri. Wari rena
Oui, Mama Jamila Mada Himidi Hajadu Ngomdodowa Mama Shamsu Habia 5000 francs. Jibolane la hatu ngarjoli dunga badzima na Saadi. Ya Saadi yangu charabie message. Oh,
Oita ta amada hahulule chimbolini ya tamani ya yendume wahahe ne mwana habie ya 5000 francs. Le chimboli da tinirenga ni tamani ya bibi na bwana harusi. Le chimbola ba wana rutoli dunga ba zima na faida. Faida ujarambie manziwa. Ibrahim na papa hao Hassan Ahmad Mzitani Habia Dimitra Woyi Madam Satuya Ali Mohamed Eson Marie Saidi Madi Warenge disi inu waitamani Ndaja hao Ndaja hao mzaze
Zainaba Akaiba, Mama Mariama Yunusa, Kokwa Leo, Mama Zanuru, Papa Leo et sa femme habillé à 15 000 francs. Samahani, Mama Zanuru. Ma papa Léo et sa femme habillé à 15 000 francs. Jimbala stala hatunga rjori dunga badima na asfarati. Kami kan tak bisa, kami lagi nama dia.
Ewa. Oui, madame Satuya Ali Mohamedi, harenge diski inu, gaitane niye sheri waha heya manzao saidi madimsa, iho Valence, France, abi a 15,000 francs. Oui, maman Ibrahim Madi, a hulu le jimolinu, gaitama niye papa, tu feili, na mama tu feili, no wana abi a 10,000 francs. Oui, Maria Masai di Abdou, a dungu mrodo wako wale wabi a 5,000 francs. Jimbo, laba hanga joli dunga ba zima na mama na fasi.
Bane kado anga liado ba ku shupio e program. Kwa hii mama Shamsu Ahmada hahudule jimbo linu ya tamani Ahmada Madi na msaidie Adam Habi ya 10,000 francs. Kwa hii Maria Masaidi Abdu mesajadu mwemrondo wa mama Leo Habi ya 5,000 francs. Kwa hii Madam Abderman Ali. Kwa hii Madam Abderman Ali Kurashia Bakari haja ya dunge mama Mama Shamsu Habi ya 50 euro. Kwa hii Mama Miriad Mamedi haja ya dunge wa mrondo wa Mama Shamsu Habi ya 10,000 francs. Kwa hii Mama Shamsu Ahmada hahulule jimbolini ya tamani ya Manaisha. Manaisha na tati Kurashi ya Bakar na Mama Tufaili Habi ya 10,000 francs. Le jimbo la ba hanga jo dunga Manaisha DJ numero 7 a numero 6 ah numero 6 si mambo chao numero 6 Oh,
wanashama waziri heri namba kimwa danyi hanyu shama maa isao bahanadi yongu wa angalio ujotuwe ya haja ni atuja na nyinga meshulawe za mandiwa woima marafiki haja ya dunge wongo ndo wako kwa leo habia sank mifa woima masha msu ahamada hahulula jimbolini ya tamanie saidi madi msa haeche habia di mifa Jimbo la shena la hatu na rjoli dunga bazima na Jacqueline. Jacqueline kwa na kutazi. Batima na mama Fakri
ewa le fleuri la mama shamsunga ntoheda na usiha abahayi le fleuri la kwa leo madosiha abahayi normale jimbo litoka hujaba jimbo la kuna na mwita na hatu ngato para faida jana bie majiamshana Terima kasih.
shwa hangu lini dele fleri lana mashamsu libali ya realizwi mengo mine mapesa ashko muri realizwi mengo mine ani 200,000 francs armo euro yo 4,000 euro eka sa euro sa mahali haina mbri ani kwale shi andale niye parabu mbri ya funtani Wainda taha ni damfuna ajadu nga mbando wana masha msu abia 5,000 francs. Wainda masofia ajadu nga mbando wana masha msu abia 5,000 francs. Wainda mi animatrisa ni mama isa ajadu nga mbando wana masha msu abia 10,000 francs. Maulida hadi wa mbando Oi Maulida hadi wa mdau homa ajadu wa mdau wa mama shamsu habia 5,000 francs. Le fleur ila mama le onga litosi ha aba hayu. Le jimbo la baha nga mkeli dunga batima na asfarati. Kiki na zantina.
Oui, Mama Sophie, a déjà dû me demander où armer les fleurs et habiller à 5000 francs. Dégagez une unité armée et portefeuille. Am tout santa. Oui, mon nom est Maussanungu, on va tous y aller à Yin. Ani dom rondo à Maussanungu. Les Djibola Baha, gardez le Douga, maman n'a pas si vous avez bien, maman. Oui, la cima, j'ai dû me donner ma chambre, soit bien à 5000 francs. On me donne un enseignant, on va juste y avoir aussi à Daho à Nakahab. Numéro 14. Thank you.
mdodo wa huwa na dhahabu ngo joheda na usia abahayu woi alawiya mseshei ya jadu nguo mdodo wako kwa leo habia 5,000 francs yebar nama jino tirenga ni tamani ya matashazi buhawu watu lelo ni mama Aisa jimbo la kumena tanda hatu nga rjoli dunga bazima na mwanaishi Nishe kado funo ilu miyo Mwiswa ziru
Ewa, rea funga tumu hauna zio. Zolabzi juwa kemi ya funga tumu wako wana zio, nane cheka treni. Jimbo la kumena didaru na hatu wadzima na Jacqueline Waheru. Jinani na
kazi wadudu sawa kazi tinya mbubonya fula ni hata ngazi ni mazao sabo wanza ni raka ya nuwa Mama, mpange maisha bora. Ni jamani.
Amanda mama Aïssa amban nafasi Hussein chele ba wonge na surprise ya Jesus buti handa ko Hussein hunu ba ko nsisa no tia e wana mjitunya na nane program yake daki na majimbo mara bas le jimbo na ba handa to lidunga batima na mama nafasi ajami kenu dishi
joma wa julam e wa ba ali e ti mo la mi so la hatu ni ba ya o tournament mi darange Yeah.